Ladies and gentlemen, kutoka gospel vibe na free gospel katika mastori ya gospel ya bwana. Stori kubwa ni ya baraka sana kutoka kule nchini Nigeria kwa mwimbaji Judikay, mwimbaji ambaye anasimamiwa na label ya Isiko Subtis bwana. Jambo kubwa bwana, ni jambo la baraka sana ambapo Judikay na mume wake Anselem opara wameweza kupata mtoto wa kiume bwana. Kupitia account ya Instagram ya kwake Judikay ameweza kuandika hilo na kumshukuru Mungu sana kumpa mtoto wa kiume. Kwa hiyo hiyo ndio story kubwa sana ambayo nimeona nikupe. Endelea kusubscribe YouTube channel ya Gospel Vibe na Free Gospel, kuna story ya gospel.